Aya. Ebu wana huku. Wako wapi? Aka kama mtu kako wapi? Uonyia kwa bisho mwacha hapa. Sasa nieleza tulikuwa na yeye mjinga. Si umeniambia uonyia kwa hapa? Ndio. Sisi tumemwacha hapa. Unajua nyinyi watoto mnanifanyia kazi ya ujinga. Umefanya niache kazi yangu, umeniweka huko kwa barabara, sijui umepitia wapi. We, unajua ingekuwa ni ile wakati tulikuwa tunapigaga watu ningekunyoosha mzuri sana. Unacheka? Nitalia. Na vile umenihangaisha na hizi makesi zenyu. Sasa nitalia. Unajua ni swali. Hebu nitoleeni huyu jamaa. Sasa sisi tunamtoa wapi na tumemwacha hapa? Si ndio tunakwambia tumemwacha hapa. Wapi hapa? Unyi sisi ndano eti atumuone. Nikanyundo kanakuwa kafupi. Sasa unajua kanaweza. Wewe hapa hakuna stories za si stories za bunwasi hapa tunacheza kanana. Sasa ni kweli, si ni kadogo. Mseni mfupi. Si story mfupi. Umeniambia unyia kwa hapa. Nimekuja ndio tumemwacha hapa, si atujui sasa kwenye ameenda. Sasa unaona shida yako. Sasa mimi nafanya. Sasa ufanye niache shida yangu, umefanya tuchelewe juu ya kuvaa hizo nguo zako sijui. Singekaa na nguo siku mbili. Niko navaa na miaka. Singekaa na nguo siku mbili. Hebu nyamazeni. Maana hata nini inaendelea hapa? Mmekuja kufanya nini hapa tena? Kidogo. Wewe ni nani? Mimi ni mamake huyu kanana. Wewe huyu ni mamako? Polisi wewe unafanya nini kwangu? Mimi. Nini inaendelea? Hebu pita kwanza hivi. Siwezi kuongea na huko umesimama na mimi. Hebu kaa wewe ndio ukaketi huko. Kaa huko. Wamerudia nini hapa? Na kaa chini mama. Ai. Hawa waliniogesha waliniongelesha vibaya sana. Na wakatoka huku. Sijui wamekuja kufanya nini. Juu wakati niliwaongelesha hapa hawa kutaka kunisikiza. Tulia mama kanana. Kidogo tu. Niambie umesema ni msichana wako. Huyu ni msichana wangu anaitwa Kanana. Kanana? Na vile unaongelesha mama wako, unajua umezoea kuongelesha, lakini unajua ni vile siku hizi raia hawapigwi. Ndio nake sitaki kumguza, lakini akicheza hii kesi niko nayo yako, tunaona ikikwamilia. Ni vizuri hata wewe umejua penye anaongeaga. Huyu msichana ananiongelesha. Wewe unajilelea mtoto mama? Kabisa. Na hizo tabia? Hapana, mimi nimemlea tu vizuri. Hizi tabia mimi sijui alitoa wapi. Sijui kama ni huyu rafiki yake. Sio yenyewe imenileta. Nini imekuleta? Na kile kimenileta hapa. Sema. Nini imekuleta huku? Hata nimeshuka kukuona kwangu. Niko na kesi na huyu msichana wako. Tutaongea, lakini kuna mtu natafuta hapa. Wameniambia kwa hapa. Nani? Onyia kwa wapi? Si umeniambia umeacha Onyia hapa? Na mama yako hapa. Alikuwa hapa akiwa na yeye. Wewe, nitolea Onyi. Muulize kwenye amemficha. Onyi uko wapi? I hope Nicole does clean work. I hope you won't fail. Serious work. Sasa nipigie. Naje kuwa na stress tu bure. Niko. I hope he does a good job. Unaye kuchukua simu lazima akae kidogo. Hello Niko. Sasa mama. Niko poa, niko police station. Ilikuwa mistaken identity. Yes. Hapana. Niko poa. Mbona? Tindoto mbaya. Niko poa. Ilikuwa aje?
Okay. Sipendi mamangu akinipigia uko na ndoto mbaya. Nakuuliza, Onyi yuko wapi? Onyi alikuwa Nidanganya hapa. mama. Ukweli ni kuwa Onyi alikuwa hapa. Akaenda wapi? Sasa penye hawa walitoka, hawa. Nakwambia walitoka hapa wakaniongelesha vibaya sana. Si nimekwambia? Sasa nikaambia Onyi na brother yake huyu kanana Aiso. Na rafiki ya Aiso anaitwa Mike. Nikawaambia waende wawafuate. Juu nilijaribu kumuita warudi, hawangesikia hawa wote hawa wawili. Wakaenda kuwafuata. Wakaenda kuwafuata. Niliwaambia waende wakawafuate. Walienda wako wangapi? Walikuwa 3. Umesema kuna brother yake? Kwanza ni hawa walitoka. So nikaambia hawa wafuate. Waende waangalie wameenda wapi. Kanana? Najua mko na mchezo nyinyi. Sisi si ni wewe. Maana kama mlikuja kuniita direct tungekuta huyu jamaa hapa. Mlipita wapi? Tulikuita direct. Sino ulienda kwa mashughuli zako ukatuambia tuende kwa hoteli kwanza tukule. Sino ulisema unaenda kazi. Shughuli na kuongelesha. Hata wewe anakuongelesha hivi. Ajamuongelesha. Niwaulize ukweli gani? Si ni ukweli tulikuwa mama nyamaza wacha hawa ni mimi nawajua. So wachana na wao. Na kuuliza wewe Kanana. Si tumekuja hapa alafu badala tukuje direct mkaniambia hamna haraka. Upite kwa kina huyu. Sasa ni alikuwa anataka. Sasa ulikuwa una expect si lazima tungeenda huko kwanza. Wewe unajua utaongea mzuri? Ni ukweli lazima tungeenda kwanza change. Naona huyu rafiki yako wewe mama unajua huyu msichana hapa analala wapi kwanza? Hata hizo. Unajua mahali anaishi? Ama analala huku? Hawa wote wawili. Hawa hata sijui tunafanya nini. Unafanya. Hata wewe uko na shida maana uko na shida ya malezi. Huyu msichana unajua analala kwa kina huyu. Kwa nini halali huku? Hebu muulize. Na ndio unaona amepotea mpaka tumefika mahali tunatafuta Onyi. Ananiambiaga naenda kwa Alifu wake. Alifu ni nani? Ni huyu. Kama nani? Wako na ukoo? Si ulisema unaenda kwa Alifu yako, si ndio? Nikamuuliza Alifu ni nini akaniambia ni rafiki. Na sasa wewe anakuambia ameenda kwa rafiki huko na uhakika gani ameenda kwa rafiki? Hata kama sina uhakika wanakuanga na huyu msichana. Huyu ndiye rafiki yake. Na sasa nataka kukuambia hivi. Nataka kukuambia hivi. Hebu nikwambie kitu moja. Hawa walitoka wakati Onyi alituambia ukweli wa mambo kuhusu huyu. Alikuambia ukweli gani? Congratulations. Nacheki. Sasa hiyo ndiko nataka kuambia. Unaona? Sasa naona training mmeenda poa. Vita mmeingia na hata mamudi simeshajua kutumia. Si ndio? Yeah. Na sasa ile kitu nataka kuambia. Takuwapea hii mbuduki. Sasa hizi hakuna kuogopa, na hakuna kuogopa kifo. Ama nyinyi mnaogopa kifo? Tuogopi. Story na kutumia buduki
ni kuenda kupata marisasi unapiga mtu. Naona hizi hazikuwa registered. Hata ukienda kwenu upige mamako risasi, sio tu upangi. Sawa? Hizi buduki hata hakuna mtu anaweza kufuata. Hata hiyo ngapa haiwezi kufuata. Hizi ni zetu. Hata kasa ile Bentena yuko hapa. Bentena kwa Garissa ameenda kutafuta vitu movi. Atakuletea ma chest guard, ma bulletproof. Si ndio? Nangeti. Alafu juu ya mawasiliano cheki. Chika hii. Hii nimefeed contact zetu zote. Juu sisi ni familia moja. Na cheki. In case of anything, unaweza pigia Bazu, unaweza pigia Kib, unaweza pigia Bentel, unaweza pigia Niko, unacheki. Namba ya kila mzee iko kwa hizo simu. Si ndio? Na maana tutumia hizi ni juu ya tracking. Hizi hakuna mzee anaweza tu track. Hapa hakuna story na kutumia smartphone. Okay? Tuko pamoja? Sasa hii ndio kazi. Na hii ndio mission yenye tumetumia. Si ndio hiyo sasa? Sasa ile story nataka kujua. Tuko hii ama tuko hapo? Mimi ni mwakati sana. Mimi ni mwalimu. But kupitia hii kazi umenipea na nikimake it. Uchike buduki vizuri. Chika buduki. Na nikimake it. So, I swear, using this gun, I'm in. You are in. Good. Yeah. Nami kulingana na venye chika mbuduki kama mwanaume. Nakwambia wewe hii ukianza kulingana na mimi. Oya bazu. Venye niko na hangaishwa na makajo huko nikiuza kahawa. Sasa hiyo kazi haiko inaniletea pesa za kutosha. Na kulingana na venye hiyo kazi yenye ulitupea na tupatia pesa ziko fiti, nitaweza kufadi familia yangu, kupatia mzazi, kusomesha watoto wangu, nitakuwa naweza. So nitawasawiti. And heri kukufa ukiwa tajiri, mazishi yako itakuwa fiti, itaonekana wewe ulikuwa msee wa mapesa, kuliko kufa ukiwa maskini kwenye utadharauliwa hadi mazishini yako. So amen. You are in, man. Yeah. You are in, man. Heli kufa tajiri kuliko kufa maskini. Tuko pamoja? Na sasa najua Benten amefika Garissa. Alafu Basu, nataka tuende to meet ule mzee. Ikikusukumia contact zake ule wa army. Juu ya maridhe. Tuongeze. Okay. Tabii tuongeze sasa. Okay. Juu sasa mission ni tunaingia. Na kuambia wakati Onyi alituambia ukweli yote hapa. Ngoja. Ukweli ya nini? So unajua ukweli? Ukweli gani? Ile mambo Onyi aliongea hapa inaonyeshana hiyo ni ukweli yako naye. Anajua. Haya, Onyi alisema. Wakati Onyi aliongea, huyu hakusema kitu. Alisema nini huo Onyi? Onyi alisema hivi. Hawa wamekuwa mabibi wa polisi. Hata nyinyi polisi mnashindwa kazi yenu. Imagine polisi anaanza kuenda na hawa sana. Unaleta hapa bure. Kulingana na venye Onyi aliongea na hawa hakusema kitu, inaonekana ni ukweli. Ulikuwa expect tuseme nini mkiwa umetuvamia nyinyi wote? Lakini mama umesema mama kanana hapo. Wewe utafuta ukweli juu ile mambo Onyi alisema. Mama kanana siwaambiwe kwanza. Inspector na shida. Tumlete akwambie. Mimi sina shida. That's why unaona msichana wako anatoka huko analala huko. Uko na shida na sisi. Kwa sababu iwapo wewe mwenyewe huna time ya kukaa na msichana wako. Sasa ni mtoto wa kike. Yaani hata wewe inspector Paul. Onyi ni nani kwako kwanza? Jumana amekuingia sana. Ni rafiki yake. Hata ni rafiki yake. Ni rafiki yako. Wewe hebu nyamaza nikiongea. Huyu. Hebu nyamazeni kwanza. Maana hata mnanikasirisha nyinyi wote wewe na mama yako. Sasa hata wewe umeshindwa kukaa na mtoto wako. Sasa nitashinda nikikaa hapa naye. Alelea doe. Unasikia nini? Mimi naenda kuwatafutia. Unasikia? Akona shida. Tutashinda naye hapa. Wewe nyamaza. Sikiza mama. Unaona Onyi? Ndio manake niko hapa juu ya Onyi na ndio manake namtafuta. Sidimshika. Mtafute akwambie hiyo ukweli. Na wewe ndio unataka unitolee huo Onyi kabla sijakwambia ile kitu inaendelea. Kwa nini tunamtafuta? Sulimshika. Tulimshika Onyi. Na kwanza nikumwacha ulimwacha. Ukamshika na ukamwashiria. Alikuja hapa hadi ati akamshika. Onyi alitoroka. Hatukumwachilia.
My friend, unajua utafungwa. Unafanya na watoto wa shule kutembea. Utafuta wa mama na wa mama wamejaa. Wako wengi. Tembea, utafungwa. Hiyo kesi yako si mchezo. Kojoa, jikojolee. Na umeanza kunisumbua. Utaacha kunisumbua saa ngapi? Hapana, unajua saa ni mwili venye inanipeleka. Nisaidie tu, nifungulie tu. Wacha kwanza nikukaze, ndio uache kunisumbua. Nikukazwa. Venye umenikaza sasa nikahisi kupata uchu. Nakupea dakika ngapi? Sekondi 2 hapo ukojoa haraka. Tembea kojoa. Harakisha. Kwani unaenda mbali aje? Simama hapo. Simama hapo. Nini hatujauona? Mtoto mdogo wa form 2. Unaongea mbaya? Takurudisha hapa. Hapo mmoja ulikuwa unafanya kukuhurumia tu. Hello. Kidogo. We! Taraka tutakushika. Onyi alitoroka akiwa mikononi mwa askari. That's why tunamtafuta. How? Hata nashangaa sana. Una side na a criminal. Hata nashindwa na wewe koni kazi yenu ni gani? Ndio maana usinifunze kazi mama. Wewe si umeshindwa kulea mtoto wako? Si umeshindwa kunilea. Wewe kila nyamaza. Umeshindwa kulea. Hebu kwanza usininyoshie mkono vile unaninyoshia. Mimi si jakuja hapa. Nikushindwa na shindwa. Mnaweza shika aje? Hako kanyundo. Kafupi kana washinda kana watoroka. Usiseme kanyundo kwa sababu kitu ya kwanza wewe mwenyewe umeshindwa. Yaani mimi nashangaa. Unakaa hata mimi nashangaa kwa nyumba na anamtafuta. Hata mimi nashangaa. Unashangaa nini? Anatoroka aje kwa polisi? Hata wewe ndio wafanyie kazi tu. Kwani mnafanya kazi aje? Ndio maana. Simbo na mafiri hivi. Not good. Tumpigie inspector. Hata hawa wanaenda. Unajua mama unanishangaza maana ungekuwa unaniuliza chenye nini namtafutia maana hata hujaniuliza. Basi kwa nini unataka kujua nini namtafutia kwa nyumba yako? Hata ushaniona hapa tena. Nataka sana kujua. Lakini ile kitu imenishinda ni kwa na watoroka. Nyamaza. Kila mtu anyamaze hapo sasa tusikie mtu mwingine. Hello. Angel. Ni nini tena? Niko na feeling mbaya. Like something is about to go down. Eti unaogopa? Unaogopa na kwa police station? Unaogopa nini? Nilikuambia usiogope. Fanya hivi, enda hapo report office, useme umetumwa na inspector ukae hapo. Kuna kiti iko hapo. Unafikiri polisi? Wewe si ndio ulitoka? Nani alikuambia utoke nje? Nilikuambia uende hapo ndani kwa report office ukae hapo, kuna bench iko hapo. Halali huku. Hakuna mtu atakuuliza hapo. Sawa? Ni sawa. Wapi wewe?